Il performe because he's an Na umelaunch leo hapa officially. So wale wafenye mayuso wenye wanajaribu kupika hapa baka wakate chance kama hii. Utaambiaje yani ni kwa sasa hii? Mimi naweza ambia kwenye huko never give up, trust in yourself na kila kitu itakuwa poa. Kabisa kabisa. So Sparks, for the first time in Nyota Records, tunapatia msee wetu chance hapa atulaunchie ngoma yake mpya. Ngoma inaitwaje? Nikunoma. Nikunoma. So ndani ya show leo nikunoma. Ramina, take it away.